is a banger. Nikuulize, nikuulize, kuna swali mimi nataka nikuulize. Nikuulize, nikuulize, kuna swali mimi nataka nikuulize. Nilivyopata matatizo mtandaoni wewe ulijisikiaje? Noma kwe. Uliposikia nimeachana na mpenzi wangu ulijisikiaje? Ah, unanichanganya na maswali yako. Nijibu lipi? Niache lipi? Hayo kuachana na mke wako ni uso hata kiduchu. Mapenzi ni ya wawili na tena mnatukomwa na siri. Mlikosiana, mnapaswa kusameana. Haya mtandaoni utajijua mwenyewe. Napaswa kuonea huruma lakini kwa hili hivi ni kujikwaje ukalimwaga hadharani? Kulikoni ukamtoa nyoka pangoni? Haina kulikoni koni, mistake za duniani yani hazichagui nani nani, huwezi kuzuia yani. Unajisikiaje? Katokea wapi? Simu hatupigiani, message hatutumiani, familia zitembeleani, wewe ulikuwa unajisikiaje? Muda mwingine mambo yalikuwa yente, muda mwingine mambo yalikuwa jau jau. Kuna wakati niliwaza kuku block block, kuna kipindi niliwaza kuku unfollow. Marafiki tuliwaga wa mashabiki tukawachanganya. Mameneja tukagawana, chuki na fitna ziliandama. Tulikuwa jua kuna aliyeshuka chini. Maskani kwako mie nilikuwa siji, maskani kwangu pia ulikuwa uji. No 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 no. Yote heri bora uzima tu, ni shetani tumwache apite tu. Ana mambo yake huyo, akutaka mpatane huyo. Akigombanisha watu wa kazi kwa ugomvi usio na maana huyo. Amesha feri round hii tembe na tege homesiki. Alichofanya aliona amepatia. Ujua kwamba Mungu atakuja safisha njia. Na ndiyo mana wamerudi kwa kupania. Wanarusha watu wote wa kushoto na kulia. Unajisikia?